chanjaga kaelekea chanjaga kajenga nyumba kaka mimba za utotoni tafadhali lotazama sijenge donda koni maisha yakasimama mzee ujana umemka dhuluma ya mali kwa tamaa kuwa mtu kishuja dhuluma ya mali kwa tamaa kaua paka wa chanjaga kaelekea chanjaga kaelekea chanjaga kajenga nyumba kaka mwanangu mwana siti vijino kama chikichi vya kujengea vikuta na vilango vya kupita pau kwa paka wa nikasema alhamdulillah maana nilijua mwanangu labda atakuwa kazi ufika juu ya hilo basi ikabidi nimwambie ondoka nasema ondoka nasema sijui kwa kila nikiangalia naona kama vile bibiata leo ngoja kumtukana la hasha lakini ukumbuke kwamba Mwenyezi Mungu akwambia jisaidie nami nitakusaidia ina maana hayo unayozungumza unaacha nayo mimi hao nazungumza Odi. Omaziza. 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 Odi nyumba hii, odi. Odi nyumba hii. Wasiti. Odi. Odi, wasiti. Jambo gani kwani limetokea?
Baziza. Eh, Mwasiti. Salamu aleku. Waleku salamu. Habari za siku. Salama. Kwanza nashukuru sana kukutana na wewe. Maana nimekwenda pale nyumbani kwangu. Nimegonga, nimeita kimya. Nimetoka pale nimekuja kwenu pale. Nimeita. Kumbe nawe ulikuwa umetoka. Mimi niko nimetoka na ndo narudi sasa hivi. Hai. Vipi? Mama Aziza hivi yuko wapi? Mama Aziza? Kwa kweli hata si. Mimi najua tangu alivouza nyumba pale. Sijua hata alipohamia. Ameuza? Ameuza muda mrefu. Kwani kipindi anauza ulikuwa wapi? Wasiti. Dunia ni pana. Usiwafuate wale wanaosema dunia kama kiganja cha mkono. Kwani dunia kama ingekuwa kama ni kiganja cha mkono, mimi siungeniona. Na pia ningeona wakati nyumba yangu inauzwa pale. Basi maajabu. Mke kuuza nyumba bila kumshirikisha mmewe. Kwa nini unaniambia wewe hujui kama nyumba yako imeuzwa? Na sasa wamehamia wapi sasa? Nisikudanganye. Hata sifahamu walipohamia. Hivi mtu anaweza kauza nyumba wakati mwenye nyumba mimi sipo? Hatari. Ila hata hivyo amebadilika. Kawaida tu. Kwa hiyo wewe ndo unarudi nyumbani sasa? Mimi ndo narudi nyumbani. Haya basi, siku njema. Simama kwanza. Shikamoo. Shikamoo yako inisaidii kitu. Nakuuliza unatoka wapi? Mimi usiku mzima sijalala, kila nikiangalia hujarudi. Pressure juu juu. Na tabia hii umeanza lini kulala nje? Sasa baba, kuna kitu gani hapo cha ajabu? Tatizo lipo, kwa nini umelala nje? Si nimelala kwa mchumba wangu. Kuna kitu gani ambacho hapo nimekiharibu? Mimi nilipo mchumbia mama yako. Mama yako hakutoka kule kuja kulala kwangu. Paka nimemuoa. Sikumchukua mama yako akaja kalala hapa nyumbani. Shangazi yako alizungumza kweli, mimi niliona kwamba labda anakuonea. Alisema kwamba wewe ulikuwa pia kule unatoka unalala nje. Baba, hayo ni mambo ya kizamani. Ndio maana mnatia nuksi mvua zinyeshi. Hakuna mambo ya kizamani. Baba, hakuna cha baba wala mama. Njoo, mimi naongea na wewe unaondoka. Njoo. Shit. Nakuja huko kukumbaka kabisa. Mama. Yes. Kuna unakuja kwa hatua kubwa sana. Kuna nini? Hicho kitu kilichonitokea mwanangu. Hivyo baba yako alivyonifanya. Nilikwenda kule kwa jambo tu la kunusuru ndoa yenu. Lakini baba yako amenitusi matusi makubwa sana yani. Mama, unaongea sio ya kweli. Itakuwa jamuelewa babangu. Mimi babangu namjua vizuri, nimeishi naye, hawezi kutukana hata siku moja. Wasemaje? Wasemaje babako hawezi kutukana? Yaani mimi ni muongo sasa? Mimi ni mzandiki, eh? Nakuuliza mimi ni muongo? Au mimi ni mzandiki? Wakati nazungumza na babako ulikuwepo? Nakuuliza ulikuwepo wakati nazungumza na babako? Yaani wewe unamgombea sana babako kushinda mimi? Sasa nataka nikwambie. Wewe kwenu. Sasa mama uko upofikia mbali. Sasa mimi nitaondokaje hapa wakati mume wangu hayupo? Kwani mume wako si mwanangu mimi yule? Ni mwanao. Ni mwanangu mimi yule. Unaanza kuondoka tu. Sawa, lakini mimi siwezi kuondoka bila ruhusa mume wangu. Nitaondokaje mimi kwenda nyumbani? Nimekuambia utaondoka kwa sababu yule ni mwanangu mimi. Meshaki nimemzaa mimi. Tumbo ni hili. Sawa. Nakwambia utaondoka. Mimi siwezi kukubaliana na wewe. Mimi mama siondoki. Utaondoka mimi usitaki wako namna hiyo mimi. Mimi naja kuambia maneno, uko niambia habari nyingine, unaona babako ana maana sana kuliko mimi. Ah, nenda kwenu huko. Sina shida na wewe.
vipi mwenzangu? Unaenda kwenye shule? Sijakuelewa. Kwa hiyo kama kuna shughuli na wewe unataka usipike, maana ina maana mimi nikitoka kwenye uandazi nije na sahani za pilau na sahani za biriani nete hapa nyumbani au unamaanisha nini? Sio hivyo. Ila hiyo nguo mume wangu unaovaa. Hiyo nguo haifai kabisa mume wangu. Sasa hii si ndo nguo la kuanja anja likichanika alina ujanja? Sasa kuna tatizo gani bwana? Ah, sio kwa nguo hiyo jamani. Kwa mkujue, ujiangalie sana maneno yako wewe. Mina kwambia kwa ujiangalie maneno yako, usiseme maneno tu. Maana sasa hizi naona unaniogelea kaa pipa la pombe lile kwa barabarani kila mtu anakunywa. Sio hivyo. Haya. Nafasi yako. Haya, habari za hapa. Habari za hapa nzuri. Hapa alikuja huyu binani bwana. Huyu mke wa bwana Kombo nani binani? Bimjata. Bimjata. Kiti hicho ulichokalia wewe naye ndo alikaa. Alikuja na maneno mazuri. Maneno kuja naye hapa. Mazuri ila mimi tu sikuyapenda. Alipokuja hapa akaniambia bwana mimi nimekuja. Yaani kuja kwangu mimi nataka tu nusuru ndoa ya watoto. Haya. Ndoa ya watoto tunainusuru vipi? Kanaambia wewe unajua kule yule binti yako hajapata mtoto, kwa hiyo kutokana kutokupata mtoto ile ndoa mimi naona kama vile inayumba. Nikamuuliza kwa hiyo ndoa ile mpaka patikane mtoto ndio itasimama ama kitu gani? Asema yeye ndo ninavyoona sio. Nikamwambia lakini sisi tushafanya, wale watoto washaoana tayari, hasa pale tunamsubiri sana Mwenyezi Mungu aletee rehema zake. Hakuna lingine la kufanya. Nikamwambia mimi sioni lingine la kufanya. Sio kwa hapa tumsubirie Mwenyezi Mungu tu. Wewe uone nini ngine kufanya? Uwezi kufanya jambo jingine? Sasa pale tena mimi akawa kishanichefua tayari. Nikamwambia wewe unatakaje sasa? Unataka yule binti mimi nimchukue nikae naye mimi kama mke wangu au unataka mumeo akae naye ndio apate mtoto? Maana tena nishachafuka tena kipindi hicho. Basi tena hapa tukawa tusikilizani wala hapa kuwa na jambo jema tena. Unajua mume wangu? Ndio. Kuna kitu kimoja. Sio wote wanaomwamini Mungu. Mimi nahisi yeye katika kumaanisha kwake alikuwa anamaanisha kwenye shirki. Mimi kwa sababu sio wote wanaoamini kwa Mwenyezi Mungu pekee ndio muweza. Nikwambie mke wangu, mimi kwenda kwenye uganga siwezi. Na sababu inonifanya nisiwezi kwenda kwenye uganga ni kwamba nikienda kule kwenye ule uganga, sasa sijajua nitamwamini Mungu au nitaamini ule uganga. Hii itakuwa sawa sawa na wachawi. Wachawi usipu wanapeana vyeo. Huyu kingi, huyu kwini, huyu malkia, huyu na mfalme. Asubuhi mtu anakwenda kwa mwenyekiti wa mtaa. Bwana mwanangu kakamatwa, nataka barua niende nikamtoe. Sasa wewe kingi, kwani usiende kumtoa watu? Wewe si ndio kingi? Unaona? Na siku ya mwisho Mwenyezi Mungu atawauliza wako wapi wafalme waliokuwa wanajidai wafalme. Wote kimya. Wale walikuwa wajidai viongozi wote. Maana siku ya mwisho atasimama yeye peke yake ndo kama kiongozi. Hakuna mwingine. Sasa basi mimi namshikilia huyu. Simshikilie mwingine. Amen. Nashukuru sana. Odi odi odi. Nani? Karibu. Asante. Asante shule. Ndio kumulizia. Hapo. Unifufika. Ishia hapo hapo. Hizo za saizi zako kama unaziona mali, katengeneze vitafunwa vya chai asubuhi wa mke nyumbani kwako unywe chai. Marufuku kuja hapa kuja kumuulizia mume wangu. Binadamu tumetungwa na mama kwa kukosea. Sasa mimi nakusubiria tu hapa. Shughuli za kutoma ni chai na mimi. Shukuru sana. Kwa huo paroko wako ulokuja nao. Huo utakatifu wako ulokuja nao. Wewe ulimfanyaje mume wangu wewe?
alikuwa anaonekana humjio chanjaga kama mbutwai. Hajijui, hajitambui. Si mume, si mume. Sio wewe. Sio wewe. Leo huna haya wewe unasojua vibaya. Mwana harashi, mwana kurashika, mwana mtagangano na pasipojulikana leo waje hapa na kuulizia kununu tena koma kujitashemeni. Tena tafadhali, kaza pale chooni mkoe wasikuone na kuheshimu jiheshimu. Unaweza kujiona kwa mtandao. Ulinifanya mimi mpaka nikampa mume wangu mgongo usiku mbwa wewe. Leo nimekuja shemeni na muulizia binadamu, unakuja si binadamu kukosea. Alikokwenyani hapa nani? Kama wewe binadamu nani nyani hapa? Unaona? Unapajua ulipotokea? Na kwamba hivi. Sironda, tona simenze kondo na uwe. Sironda chucho sina uwe. Ukae mwenda mume wangu kama kaeleweka, kama sokwe mtu. Ukae mwenda mume wangu kaeleweka, kazimanya, anamia, kazimanya kwa uwe. Ukae mwenda mume wangu rero rareta, mketa na mronda kilu. Hapa hakuna kilulu, hakuna waridi, hakuna smini, hakuna kilua. Upo mume wangu mimi. Leo nataka kuoe. Unataka kuoweka. Ambalala house. Kama mwanamume kweli ni jimbo afutoka nyumbani kwangu na watakopea na nyumbani ndio uuze. Bingwa kuuza na ndio wataka kuuza. Toka ndakupigia kelele za mwizi. Sio hivyo. Nakwambia toka. Ndakupigia kelele za mwizi. Wataka uuze na nyumbani hii. Unozoea wewe dalali wa kuuza. Nenda. Jamani majirani, dalali kaja wizi mbwa wenyewe. Shwai ni baradhuni wewe, maluuni, lusu ng'ombe. Na ukija wewe msababisha nikagombana na mume wangu kwa ushenzi wako. Yangu. Jana ujio nilikuwa nimechoka sana. Hatuweza kuongea vyote. Yaani jana nimerudi kukukuta wewe upo ndani. Yaani sijaamini kabisa. Kwa nini? Yaani nimejua kwamba naweza nikarudi nikakuta umefunga mlango mwenyewe umetoka umeenda kuzurura huko. Lakini nimerudi nikakuta upo ndani. Yaani nimeridhika sana. Yaani nimejikuta na faraja moja kubwa sana. Usiele usasi kusuru. Kwanza kabisa mimi natoka naenda wapi? Kutoka kwangu mimi naenda dukani, nimezidi gengeni, sokoni. Si njui hata mtu useme nitoke labda niende kwa majirani. Muda wote niko ndani. Ni hapa sasa kuchanza kunitia uaminifu. Nishakuwa nimekuamini sana. Yaani hapa ndio nakuamini mpaka basi. Na kitu kingine kwanza jana umekuja kwa muda mwafaka kabisa. Sababu ndio hata hela matumizi imeisha jana. Da. Sababu ulikuja kwa muda mwafaka kabisa. Kweli eh? Eh bwana. Kweli nime matatizo. Yaani nashukuru kwanza kwa sababu nimerudi muda mwafaka. Lakini ilikuwa nikutese kweli. Maana leo jana leo ungeshinda na njia. Hamna. Lakini Koya. Aje msema mwanamke wote mtaka. Waje kuja kuchota nini maneno hivi nini ajabu ajabu. Basi hivi tatizo. Mna unajua. Hamna tatizo hapa. Ila si unajua bwana. Unajua kuna wasichana wengine niombea. Waleza wakaja tu kukukuta hapo, wakaja kuleta maneno ombea ili mali tu kuvunja na mapenzi yetu mimi na wewe na shauri. Unajua kuna watu ambao wao wamekaa kwa niaba kwa mambo ya watu tu. Unaona bwana. Hawapendi watu wakiona wanapendana, hawapendi watu wakiona wanaishi kwa amani. Unaelewa? Mtu akaja akawaya na akaja yeye ndio haribu tu anajua yeye jinsi yani anajua mambo fulani hivi mtu aka. Lakini na mnashukuru kwamba hajatokea tatizo lolote. Na si kwamba ipo heri imepita. Sasa hivi tabii kila kitu changu nikuoneshe, nikuelekeze nilipokuwa kwa sababu ni binadamu. Naweza nikaondoka huko nikachelewa kurudi wakati ambao mwafrika wangu kaja kupata shida, lakini naamini kwamba ukijua vitu vingine ulipoweka utapata urahisi sana. Unaona bwana, naweza kukusaidia sawa? Yaani kuanzia sasa hivi nitakuonyesha wapi naweka hela zangu, wapi naweka vitu vidogo. Yaani hivyo yani bank card ya benki, unaona bwana, ili tatizo likitokea uweze kusolve. Sawa, sijali. Au sio? Nashukuru jinsi unavyoniamini. Lazima nikuamini. Sasa sikuamini kwa nini? Wewe ni tunda bwana. Tunda ambalo wewe ni hepo. Kweli. Sasa nilikuwa kusamani sana kwa Mungu. Sasa uko dada? Asante mdogo wangu. Kama unavyoniona ndo nimekaribia kabisa, maana siku hizi nitakuwa nakuja hapa kila siku kwa sababu mume wangu kasafiri. Hilo ndo vizuri. Kwa sababu upo mume wako. Yaani utoke mpaka ruhusa yake. Hata kuja kutusalimia si familia yako.
Ni kweli mdogo wangu, hivyo ndo ninavyotakiwa kwa sababu mwanaume ni kiongozi kwa mwanamke. Kwa hiyo mimi siwezi kujiamulia tu nifanye kitu bila kumshirikisha mume wangu. Kwa hiyo usijali kwa hilo. Kwa sababu nimeshaanza kuja basi nitakuwa nakuja kila siku. Basi karibu. Asante. Hivi Mwansiti. Hivi unakumbuka kwa ulipotokea? Nilipotokea? Unamaanisha nini? Yaani namaanisha kwamba ulipotoka zamani. Kipindi kile ulivyokuwa ukai madrasa, unatoroka, ulikuwa kumjibu mzazi wako ovyo. Yaani wewe na wanaume, wanaume na wewe. Hivi unakumbuka kipindi kile? Dada. Naomba usinikumbushe mambo yale yote ya nyuma. Kwa sababu mwenyewe nikikumbuka mwanangu wangu naumia. Ananiuma. Nimefanya sana utovu wa nidhamu. Nimefanya sana dhina. Na wakati dhina hairuhusiwi katika dini yetu. Hata hivyo, niliapa. Niliapa ndani ya nafsi yangu. Sitorudia. Sitoweza kurudia mambo yote nilifanya nyuma. Kwa sababu nimefanya uchafu mwingi sana. Ambao kila nikikumbuka ndani ya nafsi yangu naumia. Kwa dada, singependa nikumbuke. Nashukuru kwa kulijua hilo. Kwa sababu hata Mwenyezi Mungu pia anakataza zina. Hakuna kitu kibaya kama zina. Ni dhambi kubwa sana. Sasa kwa nini usifanye toba tinasuha mdogo wangu? Hebu chekishia mwili wako ulivyokaa hivyo. Umeacha kichwa wazi. Hivi mfano akitokea baba hapa akakukuta mwili wako umekaa hivyo. Ni sawa sawa na nusu uchi. Kwa nini usimrudie Mwenyezi Mungu? Hebu kumbuka ulipotokea mdogo wangu, umepata matatizo makubwa sana na unajua yote yametokana sababu ya nini. Sasa kwa nini unamwacha Mwenyezi Mungu? Mshikilie kwa sababu yeye ndio kila kitu. Basi dada. Ngoja nikajistiri. So useme ngoja nikajistiri na kuswali pia uswali. Hivi unaweza ukaniambia mara yako ya mwisho kuswali ilikuwa lini? Hebu usiwe hivyo mdogo wangu. Pawa pakawa kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kajenga nyumba kaka. Mimba za utotoni tafadhali lotazama, sijenge donda koni, maisha yakasimama. Mzee ujana umemka, dhuluma ya mali kwa tamaa. Kuua mtu kishujaa, dhuluma ya mali kwa tamaa. Kaua pakawa, kaua pakawa, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kaelekea chanjaga, kajenga nyumba kaka. Mwanangu mwana siti, vijino kama chikichi, vya kujengea vikuta na vilango vya kupita. Pau pau.